Mafia Laos. Kwa hiyo kama utashuhudia tukio lolote la masuala ya moto, iwe nyumba yako inaungua, nyumba ya jirani yako, unapiga fire 114 ili uweze kutoa taarifa na zimamoto watafika na kuweza kumaliza tatizo hilo, haijalishi uko wapi. Ni muhimu sana kuliko kulalamika, chukua hatua. Jina langu ni Isaac Chalo, mshauri wa masuala ya saikolojia, mshauri wa masuala mbalimbali ya kimaisha, na hili nimekushauri ili uweze kuponya jamii. Acha kulalamika, chukua hatua. Nipigie 0764 01 08 09 ili niweze kukushauri. Karibu sana.